Juni ahí. Kiaja ya mjambo. Andu betu mugeni. Mugeni kaire. Nimwake na nikuona mudhamaki wito. President wito. William Ruto. Uria mwathurire. Kuendera ka kuringiririo. Mheshimiwa Rais tulisimama hapa kwa hii soko na wewe. Tukiongea na hao watu ya Tigania ya West. Tukiwaomba kwa heshima watuombee na watupatie kura. Na wakakubali. Na umefanya kitu ya maana sana rais. Pahali uliombea kura kwa jua, umeweka soko ya 150 million. Tukirudi hapa 2027, tukuombe kura, tukiingia kwa soko dani, tukikula mandizi na maembe, tukiongea na watu ya Tigania West. Na hayo mambo ya barabara rais amepanga itafanyika. Mambo ya maji itafanyika. Todo wega dole wale huna uru. Wego ni hakuna ke. Wegore hakuna ke. Na hizo mtu ya kile jabeno wega. Na hege misho kenya kuwako hea maitia. Na sisi tunataka tuseme tukiwa hapa Kianjai. Kuna watu walikuwa waele hili mzee ya kitendawili wanaandika ati opinion poll ati ya infotrack. Ati njini ati mumewachana na William Ruto. Ni uongo ama ni ukweli? Muliona hiyo watu hapa? Walikuja hapa kuuliza nyinyi maswali? Nyinyi wacha kueneza uongo. Nimeona jana hii watu ya ODM wakijaribu kusema ati hapa mlima ati watamshinda huyu William Ruto. Hii watu kichwao ni mzuri. Sisi naambia nyinyi watu ya ODM, mambo ya watu ya mlima Kenya muachane naye. Sisi hatuna biashara na nyinyi milele. Muliletwa na system na machief tukafukuza nyinyi. Sisi tunasimama na William Ruto kama region hii. Tumekubaliana? Na mimi niseme nikiwa hapa, ningetaka kuuliza viongozi wetu wale wamechaguliwa, hasa vijana, waelewe mambo ya siasa ya mlima Kenya. Ya kwamba sisi tunaongeaga lugha moja kutoka Meru, Embu, Tharaka Nithi, Nyeri, Laikipia, Nakuru, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga. Kweli ama uongo? Kuna mtu unataka tukawanyishe? Hatutaki mtu yeyote kujaribu kugawanya mlima Kenya kwa misingi ya kikaunti. Ati wewe ni wa Kiambu, wewe ni wa Meru, hiyo maneno sisi hatutaki. Katika mlima Kenya we are all united behind President William Samoe. Nikuwa kule. Nyoni ya yadu waturuga mese na William mtu waturuga mese na ake. Na mimi pia nataka niseme asanti kwa huyu mjumbe huyu Mutunga. Asanti sana kumpigia kura. Huyu daktari Mutunga ni mtu yuko na akili mingi. Na diyo anasaidia rais kupanga kilimo. Diyo chairman ya kamati yetu ya bunge ya kupanga kilimo. Watu ya Tigania ya West, kwa kura ya Mutunga nataka niseme asanti. Nitashokia gado watu ya Tigania ya West. Ni mwato tulire jaba, ni mwakile wega, na nuso ketie gado. Ni huo? Ni mwakwenda mojubi ya mwane rie. Karibu mheshimiwa Mutunga, useme na watu yako.